wacha, wacha, kai. Eh, kwa wata keko yo? Kwa kwa hivyo kwa wata ya? Gaitia mwawocho kebo gaitia weka po gaitia gaitia. We, wana moto taa kwa gaitia menyana kaudo. Gaitia shoke po liganeti ye. Po gaitia weka. Mwawe kwa hivyo, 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 mwawe kwa hivyo. Yes, jeta kwa mashang manzo papa chini kwa chini na nedoka. Nega na tojita na moto weto. Ah, my brother. Aguma Korea, ambuena wa, wo, eni, maudu maga kome sawa sawa. Dena kukiewe kanda tuena idia ike modo, nimo iwa modo etawo Tony Young Eriku. Tuena modo etawo Edi Gambege, kama kukia na ruepo? Kukia na ruepo? Nimo kwa kore ruepo? Haya, dena utuwe bage, tushoka shoka iduga. Nina wajiro, nina wajiro, kidogo tu nyuma, kidogo tu nina nyuma. Mama Jiro, kidogo tu mama Jiro. Mama Jiro. Yes, mama Jiro, ehuko. Mama Jiro, ehuko. Na niwe wa ike tione keiro, choka duza nini. Choka duza duza nini keiro. Wa nini tu keiro, netuwe na mwatu gandile, motiko choka nilo huko. Yes. To dieto ya kamono na maudo mage, yete kwa gela. Tena kama tolikine liyo lwepongo kone DJ. Tena tuwa belia kubaga aini. Niyakolongo kone wakayo FM 91.0 otu.